katika ndani ya maisha yangu. Yeye ni mkuu, ni mwaminifu, na ninampenda kwa yale yote ambayo ameweza kutenda katika ndani ya maisha yangu. Na kwa hivyo moyo wangu umejaa shukrani zaidi ya kumhimidi Bwana na kumwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada hii ambayo ni ya siku ya leo, ya kwamba Yesu kwa katika nyumba ya Bwana na mahali ambapo pana sahili. Kwa hivyo hauko ina danger ama hauko katika place mbaya, kwa katika place ambayo ni nzuri ya kutafuta uso wa Bwana, maana Mungu wetu ndiye anatuwezesha. Hallelujah. Na pia tena nataka katika kwa unyenyekevu zaidi kwa wale ambao mnatutazama kupitia mitandao Facebook ambao ni City of Life Radio and TV, najua ya kwamba mnatutazama mkiwa na moyo wa upendo, na hivyo hata nami tunafurahia jinsi ambavyo mmeweza ku tune in kwa sababu ya hii lunch hour ya siku ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha, asante sana kwa kutazama. Na vile vile kwa wale ambao mnatafuta YouTube, unaweza ingia kwa YouTube uweze kutafuta pale Pastor Peter Mboro Mwangi, unaweza kupata pale vizuri, na utaweza kututazama kupitia mitandao ya YouTube channel, na utaweza kubarikiwa mchana wa leo. Praise the Lord. Na pia tena nataka kushukuru kwa teka hii nafasi hii ambayo nanyenyekea kwa unyenyekevu zaidi kwa our dad ambaye ni Pastor Peter Mboro Mwangi, kwa hii nafasi ambayo ameniweza kunipatia siku ya leo. Kwa hivyo nanyenyekea zaidi even to mom Pastor Elishifa, nanyenyekea zaidi kwa maana wao ndio wanatujenga katika msingi huu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo na kabla tujaweza kuingia katika neno la siku ya leo, kuna jambo moja tu ambapo nataka tukaweze kufanya, ya kwamba nataka tufungue mioyo yetu kutoka ndani ya mioyo yetu, because tunahitaji siku ya leo Roho wa Bwana akaweze kudumia katika mawazo yetu, katika roho zetu, kwa sababu mahali Roho wa Bwana ako kuna mambo mengi huwa yanafanyika, na mambo haya ni kupokea hatima iliyo yako ama kuingia katika hatima yako. Bwana apewe sifa. Kwa wale ambao mmekuwa morning devotion asubuhi ya leo, our dad aliweza kuzungumzia about the Holy Spirit. Apewe sifa. Na hiyo ndio ujumbe ambao pia tutaendelea nao siku ya leo kuhusu Roho Mtakatifu, na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyo mkuu. Akaweza kuzungumzia katika habari ya Yesu ambavyo yeye amepatizwa na amejazwa na Roho, na sasa ako katika nyikani, na pale ambapo ako akuenda tu ni Roho Mtakatifu amejaa, yani Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na ndiye alikuwa anamuongoza pale. Na tunapoangalia katika hilo neno kwa undani zaidi, unapata ya kwamba shetani aliweza kumjaribu. Bwana apewe sifa. Na even to us, nataka niseme ya kwamba jinsi ambavyo Jesus aliweza kujazwa na Roho Mtakatifu, na hata wewe siku ya leo kwa sababu yake, na kwa sababu Yesu Kristo pia ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka tuchukue fursa moja katika kuamini ya kwamba Bwana tunahitaji lunch hour ya siku ya leo tujazwe na Roho wako Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Maana pahali kuna Roho wa Bwana ama kuna neno la Mungu, kuna udhaifu huwa unaondoka. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo nataka tu hata katika kuabudu, tunapomwabudu Bwana, just mwambie Bwana, God today niko na kiu na wewe. Nina njaa katika ndani ya moyo wangu. Ninahitaji unishibishe Roho wako Mtakatifu. Bwana apewe sifa. In our lives, ya kwamba kama hatuwezi kuwa na Roho Mtakatifu,
basi hata mambo yetu tutaifanya katika ukawaida. Hallelujah. But to be a different, kukua mkristo ambaye ni wa kando, wa utafauti sana, kila ambacho tu cha kipekee today. Ni ile siku ambayo unasema now nataka tena zaidi kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Hallelujah. We are surrounded with so many things. Mengine ni mazuri, mengine ni mbaya. But ili ukaweze kushinda na mbaya, Holy Spirit. Hallelujah. Praise the Lord. Let us open with me and 2 Corinthians 3:17. Wa Korinto wa pili tatu mstari wake 17. Kama umefika pale mbele yangu sema amen. Nijue tuko pamoja. 3:17. Kutu angalia mstari wa 17 unasema ya kwamba unasema ya kwamba basi Bwana ndiye roho. Walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye huru. Bwana apewe sifa. Ya kwamba basi Bwana ndiye roho. Ni roho mna gani? Because Bwana tunapoangalia katika hilo neno hapo katika mwanzo, wala ambao tunaangalia jinsi ambavyo neno limeanza Genesis, imeanza mwanzo. John 1:1, the same word. Linasema mna gani? Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Nalo neno likuwa ni Mungu. Hallelujah. Na kupitia hilo neno vitu vyote viliweza kufanyika. Hata sisi tulitoka kwa hiyo neno. Hallelujah. Bwana tu aliweka tu, akachukua tu matope, akaifinya tu vizuri, vizuri, akapuliza. Akasema sasa, na huu binadamu kwa mfano wangu. Hii kupuliza na maana kwamba tulikuwa tunajazwa ya tukue kiumbe ambacho kiko hai. Hallelujah. Bwana apewe sifa, tukue kiumbe kiko hai, tukaweze kumtukuza Bwana. Na kama, na kando na hiyo, tunaangalia kwamba hapo ni wakati wa Mungu. Lakini unaangalia kwamba alianza, tukaangalia kizazi ya Adam na Eve, dhambi ikakolea pale, mambo yakakuwa. But Jesus alikuja kwa njia ina gani? Akazaliwa through Holy Spirit. Jesus Christ akuzaliwa tu kawaida venye sisi tunazaliwa. Hallelujah. Akuzaliwa bila sisi tumezaliwa. Alizaliwa through the Holy Spirit. Yani Mary aliweza kupokea mimba ya Roho Mtakatifu. Even to ask my prayer this lunch hour, kubali ya kwamba now God ninataka nibebe mimba. Hallelujah. Na hii mimba ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Unasema ya kwamba nikibeba hii mimba ya Roho Mtakatifu itanisaidia siwezi ingia katika sehemu ambayo ya waovu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Unajua ukiwa umejaa na Roho Mtakatifu, hata shetani akikukujia tu unamwangalia unasema tu ene ngoma ene shetani, unaiondoa. Hata maneno tu yakisungumuzwa unajua tu hii ni shetani, niondokee tu. Because you are full of the Holy Spirit. Umejazwa. Hallelujah. Hey, better amen. Tukubali kujazwa. No, kakati hata umejazwa, hata kuworship. Kuworship tu peke yake. Una worship. Yani, unakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu. Tuendele pale. Hey, nasikia tu, to move to. Hallelujah. Tuendelee na hiyo neno. Nasema ya kwamba, lakini sisi zote kwa uso, usiotiwa, Hebu fungua nami katika 1 Corinthians, 1 Corinthians, nataka nikuonyeshe kitu pale.
First Corinthians 6:19. Angalia nami katika mstari wa 19. How amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali ya wenyewe. Mstari wa 20 nasema kwamba maana mulinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtu kuzeni Mungu katika mili yenu. Bwana apewe sifa. Today ni wakati ambao umeingia katika hekalu na mwambia God, maisha yangu na moyo wangu, nataka nifurahishe nafsi yako. Nataka ya kwamba hata ombi ambalo nitakalo omba ya kwamba Bwana unijaze kila wakati, kila ambacho ninachokifanya niwe ninapendeza katika kwako. Maisha yangu yote niwe nakupendeza. Mwili wangu ukwe ni hekalu ambalo linakupendeza. Bwana apewe sifa. Because hapo ndo tumeweza kusoma kwamba palipo roho basi mambo yote nafanya nini? Hallelujah. Basi wakati tunapouzisha miili yetu ikaweza kubeba Roho Mtakatifu, inatusaidia ya kwamba kuna mambo tunafanya kwa upesi hata katika maombi. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hino hata Yesu pale nyikani au kwa anatembea tu, kwa hivyo na maana kwamba alikuwa bado ako in the spirit. It means alikuwa naomba. Hallelujah. Kwa hivyo nataka hata siku ya leo, hata tunapomwabudu Bwana, tulewe ndani ya Roho Mtakatifu. Unamwambia Bwana, mambo yote ambayo yananiandama, imekuwa siku mingi inaniondoa katika, kila wakati napo activate my life na wewe, napounganisha maisha yangu, napata naondoka, natamuka vibaya. God, today, leo ni wakati Mungu, ninahitaji neema, ninahitaji ujazo lio wako. Maana najua katika ujazo wako mambo yote kuna uhuru. Nikijazwa na wewe, kuna mambo yataniondokea, kuna kila milima itaondoka mbele yangu, kuna kila minyororo ambayo itavunjika. Bwana apewe sifa. No, katika maisha ambayo tumezaliwa hii ya kawaida ya binadamu, sio ya Yesu, sisi binadamu ambayo tumezaliwa na binadamu, ukubali usikubali, uwezi ukasema ya kwamba mimi ninamtumikia Mungu, kwa hivyo hakuna kitu ambacho mimi huwa kinaniandama. Wacha nikwambie ya kwamba yako yanatuzunguka, hata kama uioni kiasili, but yanatuzunguka. Shetani hawezi akafurahia ya kwamba wakati unaingia katika new destiny, wakati unapata ndoa nzuri. Hallelujah. Mimi nitapata yangu nzuri. Nani anaamini hapa atapata yake nzuri? Hallelujah. Bwana rika tuka hapa. Bwana pewe sifa sana. Tapata yangu mzuri. Na yangu waita mimi yangu, shetani lazima aondoke. Hallelujah. Kwa sababu ninataka huo roho wa Bwana anijaze. Hallelujah. Ndio wakati unasema ya kwamba Bwana najiachilia. My family na iachilia, roho wa Bwana chukua usukani kila kitu. Hallelujah. Shetani afurahi. Na ndio kama Yesu mwenyewe nyikani anajaribiwa, anaambiwa wewe si ni mwana wa Mungu, aki ukweli wewe ni mwana wa Mungu. Wewe badilisha hii mawe. Ikuwe mkate ukule. Hallelujah. Mama mna gani daktari? Ubadilishe tu hii mawe. Imagine shetani anambi, ubadilishe mawe. Hii majaribu ilikuwa kali sana. Sasa what about us katika maisha yetu? Kwanza hata sisi ambao tunaabudu, Mungu ninakuomba ya kwamba hata wakati ninapoabudu, mimi natamani roho wako aniongoze. Sitaki kuongoza katika fikira zangu. Hallelujah. But your Holy Spirit. Hallelujah. Shetani afurahi wapendwa. Uko pale ndio sasa umeingia katika mahali unanyakua baraka zako, mambo mengine na kuondokea. But nataka tu chukue fursa ya kusema ya kwamba God, ninapokuabudu, hii ndio wakati nataka tu kupitia huko abudu kwangu na moyo wangu, ninakuhitaji unijaze, uniweke uhuru kupitia roho wako Mtakatifu, nifanyike chombo. Waimbaji ni wengi, waombaji ni wengi, wahubiri ni wengi, but Lord,
nifanye ukua wa utafauti, nifanye kuwa wakando, amebeba neema yako. Sio katika kufikiria maneno yangu kwa hekima yangu niseme, but your Holy Spirit aweze kuniongoza na kunipea hekima. You know, katika neno la Bwana ambalo ni roho ambayo tumepatiwa pale, huwa tunafundishika, tunapata hekima ambayo ya kipekee, hekima ya kiungu. In fact, kupata hekima ambayo ni ya kiungu sio mchezo. Imagine unakaa pale katikati ya watu wengi wamesoma, wako na certificate, wanaongea kizungu mingi, but wewe uko pale. Wakiongea mengi unamwambia, mimi ninajua ya kwamba niko na Mungu. Na kama hakuna Mungu, hata hii yote ni bure. Hallelujah. Unasema tu hii yote ni bure hii, lakini Mungu tu ndio suluhisho. Hallelujah. Imagine unakaa katikati ya watu wengi. Holy Spirit anakuwezesha hata kila ambacho neno moja tu ukitamka linakuketisha na mfalme pale. Anasema, "Hey, na ndugu umeongea point. Kaa karibu na sisi hapa, angalau kunywa kwanza juice." Hallelujah. Wakienda watu mitume, evangelists, wakienda nchi za mbali uko pale. Hata kama uongee mengi, but your Holy Spirit yako ndani yako umejazwa. Hata kuinua tu mkono nasema tu na mubarikiwe. Na Mungu awainue awatendee. Hey, hata uhitaji kuongea mambo mingi, ni roho wa Bwana tu peke yake ndiye anafanya kazi. Hata katika kuabudu, unaambia tu watu tuinue tu mikono, roho wa Bwana anafanya kazi. Ah, hallelujah. Ambia jirani yako, kubali Bwana akujaze. Bwana apewe sifa. Kubali Bwana akujaze. Bado tuko na safari. Na hii safari ni refu. Kama hatuwezi kuwa na roho, hatuwezi enda mbali. Bwana apewe sifa. Kama mimi nahitaji Bwana anisaidie. Hallelujah. Sio kwamba nimekamilika, niko sawa. Sio kwamba nimekamilika kabisa. Hapana. But still I need God. Nahitaji zaidi. Sitaki kutosheka na kila ambacho niko nacho. Hallelujah. Maana nikitosheka basi siko na Mungu. Hallelujah. Hii ndio wakati unahitaji, unakuwa na kiu. Unasema, "Hey, Mungu, bado ninahitaji. Kuna mambo ambayo sijapata. Kuna kile sijapata." Hey, kuna wakati unaingia kinindini unasema, "Bwana, kuna kitu sijapata." No, kama saa hii kuna wakati msimu unafika kwamba unasikia, "Eh, na kuna something." Lakini sielewi ni nini. Sielewi ni nini. Hata kama uelewi, endelea tu. Bwana apewe sifa. Maybe unataka kufanyika dhahabu, utokee pale. Apostle, hallelujah. No, apostle, kwa apostle ni mzuri sana. Hallelujah. Hapo wengi wasema apostle aizosunge msungumzia apostle ni mzuri. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hata kuwa evangelist, hata kuwa mwimbaji ni mzuri. Sasa kile cha kipekee ni kwamba kubali. Yaani siku ya leo hata tunapoabudu Bwana, unakubali roho wa Bwana achukue usukani katika hizo biashara zako, katika hiyo ndoa yako. Bwana apewe sifa. Nikizungumzia ndoa, wengine wanasema tu, "Isaac, hata hujaingia kwa ndoa unazungumzia ndoa." Hapana, nataka nikwambie ya kwamba si hata kutoingia hapo, but the Holy Spirit ajui wewe ni hata mtoto mdogo anaweza tumiwa hapa. Hapa akwambie, na uende uambie mzee wako aache kukunywa. Hallelujah. Na ni mtoto. Sasa imagine uanza kusema ya kwamba huyo mtoto na vile ameniambia hivi, na anaweza niambiaje mimi mtu? Sio yeye mtoto, ni roho amezungumza. Hallelujah. Tuendelee. Sikuwa mnenaji wa siku ya leo, but nasikia tu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Acts. Fungua nami Acts. Acts 2, 3 to 4. Yes, Acts, Matendo ya Mitume. Hallelujah. 2, 3. Mbutu angalia 3 inasema mna gani. Neno la Mungu nasema kwa kwamba, kukawatokea ndimi zilizo
wakagawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Msali unasema ya kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kumtaka. Haleluya, Bwana apewe sifa. You know, kuna wakati Roho tunapoachilia maisha yetu, hata katika tunapoabudu, Roho huwa na move na away that ya kwamba unapata hata ile ndimi ambayo ulikuwa unanena sio hiyo, uko kwa ndimi zingine. Haleluya. So hii ndio wakati ambao unafika unasema ya kwamba Bwana, sinahitaji uniongeze kiwango kingine, nitoke pale niongee ndimi hata ya Kiisraeli. Haleluya. Mtu kikaa pale unasema tu hey, na hiyo sijawahi sikia mahali kwingine, kwa sababu umetaka Mungu akujaze, umetaka, unabondeka, unamwambia God, nahitaji nibadilike. Haleluya. Nahitaji ile neno lako lingie ndani yangu. Ninahitaji ninene hata kile ambacho Bwana, hata kama akiwezi kutafsiriwa, lakini kwako unafanya kazi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna gharama mingi. Na that's why mimi nilikuwa nasungumza pale katika Ezekiel 22:30 ya kwamba Mungu bado anatafuta. Nasi atafuti wengine, ni sisi ambao tuko hapa, tuko available. Bwana apewe sifa. Haizi enda atafute mtu mwenye ako na zake na huko, hata ana kiu na yeye, anataka ule wewe uko na kiu na ehe. Daktari, kefa wewe uko na kiu na wewe ndio ninataka. Si hata si tukue na hiyo kiu, sema Bwana tunataka. Mimi niweke katika hii position, niweke katika hili pengo ambalo limeachwa. Mimi wacha nisimamie hapa. Ukae hapo. Unaziba hilo pengo. Ni mimi na wewe. Tunahitaji kuhubiri hata ina marketplace. Watu waokoke. Pale nje kuna ma evangelist wengi, kuna ma apostle, kuna waimbaji wengi, wanafaa waingie katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Mwambie tu Bwana jioni ya mchana wa leo, nakuhitaji, nahitaji kujazwa na wewe. Nahitaji neema yako. Nahitaji kibali chako. Nahitaji uniongoze. Muongozo ulio wako wa kipekee. Muongozo ulio Bwana, sio ilangu ya kufikiria, bali neema yako. Ininue mahali wengine hawakufika. Bwana, wacha hii neema yako iweze kunifikisha pale katika jina la Yesu Kristo. Unamwambia Bwana, this is the time ya kwamba unipe moyo ambao umejaa kiu na kukulilia usiku na mchana. Unaamuka asubuhi unamwambia Bwana, I need you Lord, ninakuhitaji. Hey, shaka maganda baboria reka shata baganda. Mwambie tu Bwana, I surrender all, I surrender my life. Mwambie tu Bwana, ninanyenyekea, naachilia maisha yangu, naachilia moyo wangu, naachilia maisha yangu. Roho waka nitawale Bwana, kila ambacho kikuna, kila mbegu ambayo iko ndani yangu, iwe mbegu ya asira. Oh God, akasha kakaya lakaya paseka talabalaria leko talabina mahande bobobota seke teke takapaya esama mamane esama nebakaya nabasekaya. Oh my God, ikile naweza kutuzuilia, mambo mengi yanatuzuilia. Tunakosa Roho wa Bwana, tunakosa kufunguliwa macho ya kiroho tukaweze kuona yale ambayo yako katika Bwana. Hey, kubali mchana wa leo umwambie Bwana, I need you Lord, I need you Lord, make me different in our parents. Hey, shaka maganda baboze reka shata baganda reka maganda baboza eria mazaka yanda rababo. Hey my God, atuwezi lolote Bwana. I need you Lord, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Mungu, katika ndani ya maisha yangu, katika ndani ya moyo wangu, katika huduma hii. Nahitaji ujazo ulio wako, nijawe na neema iliyo yako, nitirike Bwana, uhai ulio wako Bwana. Reka maganda ba, reka maganda ba boze, reka shata baganda, reka maganda ba, reka shata ba, reka maganda ba boria. Hey my God, hey, maisha yetu Bwana, kama tuwezi jazwa na wewe, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Oh God, I need more. Nahitaji zaidi. Sitaki Bwana kutosheka. Nipe moyo wa nyama.
moyo wa kuvunjika, moyo wa kunyenyekea Bwana, moyo wa kutii, moyo ulio na upendo, maana wewe ni Mungu uliye na upendo, maana roho wako ni upendo Bwana, sunijaze na upendo, na moyo wa unyenyekevu Bwana, hata katika wengine Bwana, eria mazeka baganda, reka shataba, reka maganda baburia, reka shataba ganda, rima shara baganda, rima shere baganda rababoza, rima sheteria baganda, Reketerele bozi na magande, rimasha rabi na maganda. Mwambie Bwana, sitaki kuwa bure katika dunia hii, sitaki kuwa mtu wa kawaida dunia hii, nataka nikutumikie Bwana, nataka Bwana nikutumikie, nataka nikutumikie Bwana, nataka nikuinue Bwana, rimasha rabi na maganda, rimasha ketere babozaya, ujazo wako Bwana ndani yangu niumbike Bwana, maji yaliyo ya uhai, uzima ulio wako Bwana, hey, moyo wangu kwa madhabahu ambaye hukupendeza Bwana, wengine wanapoingia katika njia ibai, oh Lord, me I need you Lord, la shaka maganda, reka shatara baganda, reka shatara binama, meka taya baganda, oh God, oh Mungu wetu, sini wewe Bwana Mungu wa majeshi, sini wewe Bwana wa mabwana, atuwezi katika hekima zetu, tunahitaji roho wako atusaidie, atusaidie na kutujenga Bwana, na kutuwezesha katika kazi zetu, kutuwezesha hata katika nyumba zetu, hata katika huduma zetu, tunapokuwa kazini Bwana, tujazwe na roho wako, atuongoze, atuheshimu Bwana, katika ukuu wako, atuonyeshe njia zako, atuonye rabashataya, rakashatabagadia, rekama gandara barabo, yantere boroborobo sa, rimashere baganda, rekashataba, rekama ganda babori. Oh God, I surrender, I give you Lord my life. Oh Lord, I give you my life. Kitabu cha Warumi 12 moja nasema ya kwamba, hey, over your body as a living sacrifice. Now, kubali Bwana, mwambie Bwana, Lord, I need you, Lord. Change me, change my history, change my minds, oh God. Change my mindset, oh God. Makataya la, yakataya kaya, lakaya makaya, leka pasuna ma, leka shata maganda. Hey, my God, prima shira maganda, reketere baba borsaya, eri mashanda, mioyo yetu wakati mwingi inabeba mambo mengi, inabeba ubinafsi, na roho wako nakosa makao. Lord Almighty, wacha moyo wangu Bwana, oh wacha moyo wangu Bwana, ukwe makao yako, wacha roho wako Bwana, oh rakashatama. Kuvunjika mbele za Bwana mpendwa, maana mioyo yetu inabeba nafsi, inabeba mambo mengi ya sirini na mengine ni mabaya, oh shaka maganda, kubali ya kwamba unatenda vibaya. Oh God, I confess today, oh God, nimefanya vibaya. I need you Lord, I need your Holy Spirit, nijaze roho wako wa nguvu, anionyeshe ukuu wako, anitengeneze Bwana, atengeneze moyo Bwana, aondoe ubinafsi, aondoe every bitterness, leka shataba, leka shekaba, leketa ikakaya, leka pasuna, leka kakaka, kapa sokotaya, leka pasuna ma, leketaya ba, leketeri maganda, leka shataba, leria mazika maganda, leka zina maganda, oh my God, oh my God, sharabina ma, leka shatara maganda, Bwana natazama, it is better, umuambie Bwana, oh Lord, ondoa, ata yana bana,
ifanye sirini ambayo Bwana eshaka maganda reka shata reka shataba reka shata reka maganda ba reka shataba reka maganda kwa sababu Bwana amejana upendo na ameachilia roho wake mtakatifu atusaidie ni kwa nini sisi tukwe wagumu tukwe wakunyimana reka shataba reka bazeka reka shaka paya reka pana reka pane kataya reka sunama reka taya ma my God reka terera baba baba reka tere baba baba baya de reka paya ndele basia rabaganda seteria baganda rababu seka seka baganda rababu rimashere baganda. Oh God, I surrender. I surrender my life. I surrender, oh God. I surrender, oh King of Glory. Reka sina magadea. Reka maganda rababo. Reka shata maganda. Reka maseketera. Rima ganda rababo. Rima ganda rababo saya. Shata ya maganda. Reka maganda, oh Lord. Jazero wako atuondole mawazo ya ubinafsi atuondole ubinafsi ndani yetu oh God eshakama sukubali Bwana aondoe kila mzizi ambao unakolea ndani ambao ni wa hasira ah makataya Bwana niondole rakashataya kila wivu reketezia ma reka mazeka reka shataba reka shataba kwa maana neno la Bwana ni upendo na neno hili ili likae katika ndani ya mioyo yetu lazima tukubali na kuvunjika na tumwambie Bwana mchana wa leo we need you Lord reka shataba ganda reka taya baganda reka mazeka yanda reya mazika ba reka sharabina maganda rera mazuna mashanda rababoria makataya bababa makatarabina maganda rimashere babozaya remashara baganda oh my God our character Lord linatuondoa katika in our position our characters oh God our behaviors oh Lord linatuondoa Bwana in your will oh God make us oh Lord tufanye viumbe tufanye viumbe tufanye viumbe masharabina maganda reketeria bagandere babo rimashere baganda rimazi arabina maseka rimasoko tere babo rimantere borobo yatara baba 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 mayade rimandele bozere bagandia reketari baba mama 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 rimamandele bobo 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 rimashere lelelelelelelele reketere baba ma rimashere baganda rimashetere baganda oh God kumbe kiburi kiburi ndio kinafanya tunaondoka in your position hey shaka maganda ma shata maganda mama yeketererebo reketaya we shaka maganda rekataya maganda ba reketaya maganda reketina magandebo shara maganda rababo shara maganda rababo saya kuchiona kwetu tunaona tumefika oh God oh God Bwana Bwana siku ya leo nichaze na neema yako maana neema yako Bwana inaondoa kila ubinafsi kila kiburi katika ndani ya maisha yetu oh God I need you Lord I need you Lord shara baba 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 Shatala balaba yantala balaba os Yama seketere bori andere boro boza Ashetere baba maganda Imashere baba magade Jesus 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 Amashakara Eketaya raba baba basuna bashande Jesus, all is paid, all is paid.
desperata for you in our midst. Jesus, we love you. Jesus, we give you praise. Jesus, we honor you. Father, we thank you and we bless you. Father, we give you praise and we give you glory. You deserve the worship. You deserve the glory. We love you and we magnify your name. Thank you for the power of the Holy Spirit. Thank you for the move of the Holy Spirit. Lord, we thank you for the power of the Holy Spirit. We thank you for the gift of the Holy Spirit. We give you praise and we give you glory. For in Jesus' mighty name we pray. And everybody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amekuwa anatuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. You need the power of the Holy Spirit. For you to conquer all, you need the power of the Holy Spirit. Maybe before we sit down, there is a song that goes this way. That nafsi ya kutamani roho yangu yaona kiu kama yala afuatavyo maji ya mto divyo nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani roho yangu yaona kiu kama yala, kama yala afuatavyo maji ya mto divyo nafsi yangu ya kutamani. Sema nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani roho yangu yaona kiu kama yala afuatavyo maji ya mto divyo nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani roho yangu, roho yangu yaona kiu kama yala afuatavyo maji ya mto divyo nafsi yangu.
thank you because nafsi zetu za kutamani, roho zetu zina kiu nawe. Kama vile ayala afuatavyo maji ya kisima, hivyo ndivyo tunakutamani Roho Mtakatifu. Utunene hata dhuhuri ya leo, unene na maisha ya kila moja wetu. Neema yako itoshe kila moja wetu, maana wewe ni Mungu wa miungu na mfalme wa falme. Kwa jina kula Yesu Kristo Bwana wetu. Kila moja aseme amen. Amen. Tauliza worship team kae chini kidogo, alafu tawaita baadaye ndio tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haya nisalimie tu adhuhuri ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, mnanipenda? Nami nawapenda katika jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu asubuhi ya leo Bwana alinena nasi hata kupitia mtumishi wake. Na jambo moja ambalo nilikamata ni ya kwamba nyakati hizi za mwisho Roho Mtakatifu niye atakaye kuwezesha kuzalisha makusudio ya Mungu ndani ya maisha yako. Na nataka niseme hivi ya kwamba unapompinga Roho Mtakatifu hauna future. Bwana asifiwe sana. Wengi wamepinga Roho Mtakatifu, wamemziba. Wakati anataka kutembea wanamziba. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna prophetic word or the prophetic message ambayo Mungu amezungumza ndani ya maisha yako. Lakini atakaye quicken, whoever will quicken it to come to pass is the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. And I want you to in your prayers desire in your heart that I need this Holy Spirit. I need the power of the Holy Spirit. Let me tell you, church, without the Holy Spirit, you can do nothing. And I want to show you this. When Peter was not filled with the Holy Spirit, he was full of fear. And it came to pass when in the times of testing came, when Jesus was arrested, I could see Peter betraying Jesus and denying him 3 times. Why? This man, yet he was not filled. And whatever was operating in him is fear. And that's why ilifika wakati akamkana mara ngapi? Mara tatu. Kwa sababu hakuwa na nguvu, bado nguvu ya Roho Mtakatifu haikuwa imeingia ndani yake. Lakini ukienda pale upande wa Pentecost, utamkamata, utakuta ya kwamba Roho Mtakatifu ameshuka katika Acts chapter 2. Ameshuka kwa njia kubwa, akawajaza. Sasa Petro ndiye huyu. Na ukiangalia maisha yake hapale awali, wakati Roho Mtakatifu alishuka, na wakaanza kunena na ndimi tofauti, kama vile ndugu yangu walikuwa nasoma hapa, walianza kunena kwa ndimi tofauti. They spoke in different tongues. Hata watu wengine wa nchi zingine wakasikia wakasikia nini their languages zikinenwa. Na ninaona ya kwamba watu wengine wakaanza kuwa misunderstand wakisema ya kwamba hawa watu wamelewa. Ninamuona Petro akiwa ameinuka na anasema hawa watu hawajalewa, lakini wamejazwa kwa Roho Mtakatifu. Na akaanza kusema mambo ya nabii Yoeli ambayo aliyotabiri ya kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa. Sema amen. Na huyu Petro ni yule yule aliyekuwa na uoga mwingi. He was so fearful. He was a coward. But when the Holy Spirit came upon him, he stood on this ground and he ministered with the great boldness of the Spirit. Why do we need the Holy Spirit? I want to start off by saying, who is the Holy Spirit? Ask your neighbor, who is the Holy Spirit? Wengine wamefikiria ya kwamba Roho Mtakatifu pengine ni kama stima. Wakati unazima, unamzima, unamuasha. Unamzima, unamuasha. Lakini nataka ni ingawaji najua topic ya Holy Spirit huwa ni pana sana. Lakini ni nani Roho Mtakatifu? Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit is the third person in the Holy Trinity. So, he is the third person in the Holy Trinity. That is number one I want you to note. Number two, ambayo sitaki niendeleze sana. Number two, he is God and not a power like electricity. Say my amen. So the Holy Spirit is God. Na wengi sana wamemzima, hata naona dini nyingi zimezima Roho Mtakatifu. Wakati unapoenda unaanza kunena na lugha zingine, unaambiwa dada kuja hapa.
Nasikia kama unanena na sauti ambazo hatuzielewi. Hatutaki kusikia hapa. Dada anasema hapana, mimi nitaendelea rakaba shekaha. Hivyo Roho Mtakatifu akishuka hakuna kipimo, anasukuma. Sema amen. Unakuta ya kwamba kule ukiwa kule kwenye ile dini unaambiwa lazima utoke. Lakini wamesahau ya kwamba unahitaji Roho Mtakatifu na ili uweze kutimiza makusudio ya Mungu ndani ya maisha yako. So sitaki niendelee kwa upana zaidi, lakini nataka nitujiulize, why do we need the Holy Spirit? Wengine jamani, kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu huyu ashuka. Nimekuwa katika kongamano nyingi, unakuta ya kwamba Roho Mtakatifu ameshuka, lakini wale kwa sababu hawana haja na Roho Mtakatifu, wengine wanakuja wanazima. Na hebu niwaambie, nyakati hizi za mwisho tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na Yesu akasema hivi, sitawaacha kama yatima, mngoje Yerusalemu. Hey, Bwana asifiwe sana. Mngoje wapi? Yerusalemu. Neno la Mungu linataka tusome hapo. Why do we need him? Yesu akasema ya kwamba sitawaacha kama yatima, lakini kuna mambo, kuna maneno ambayo Yesu alisema katika Acts chapter 1 and verse 4 please. Acts chapter 1 verse 4, huenda tusiweze kusoma scriptures mingi, lakini ni vizuri tusome pamoja. Acts chapter 4, chapter 1, sorry. Acts chapter 1 verse 4. Tasoma kwa kimombo, inasema, on one occasion, while he was eating with them, he gave them this command. Now, who was eating with them? Jesus. Bwana asifiwe sana. Do not leave Jerusalem. Msiondoke Yerusalemu. But wait for the gift my father promised, which you have heard me speak about. Verse 5. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Jesus understood these young men, these disciples of mine, these apostles, if I leave them the way they are, they cannot be able to defeat the enemy. So they were instructed to wait at Jerusalem. Mwambie mwenzako, wait at Jerusalem. Praise the name of the Lord. So Jesus said, for John baptized with water, but in a few days you'll be baptized with the Holy Spirit. Now, nataka turuke hapo tuende verse 8 inasema, but you will receive power. Hallelujah. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Praise the Lord. So they were told that they wait at Jerusalem. And it is good. It is good to heed to instructions. When the Lord tells you, this battle you cannot go and fight without the power of the Holy Spirit, tarry until you are filled, then you can be able to move out. Bwana asifiwe sana. And that's why we are here. That's why we desire each and every day to be filled with the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, desire to be filled with the Holy Spirit. Why now? This is my question. Why do we need the Holy Spirit? We need the Holy Spirit for empowerment. Say my amen. I'm telling you the truth. If the Holy Spirit does not operate in your life, then you are a powerless person. You need the Holy Spirit. When you have the Holy Spirit, there is power that is generated within you. That's why you speak with the boldness of the Spirit, because the power of God has come upon you. And this man, akina Peter and the apostles, it came to pass. These guys were told, wait at Jerusalem. Kaeni kapale Yerusalemu. Kaeni pale Yerusalemu. Kwa sababu siku chache baada ya haya, Roho Mtakatifu atamshukia. Mtapokea nguvu ili muwe mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Judea, katika Samaria na katika inchi zote za dunia. Sema amen. So kila mtu, kila moja wetu anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako ya Ukristo
Usipokuwa na uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, sioni ukitoboa. Maana hapa tuna mwili na damu. Roho Mtakatifu akija ndiye hutuwezesha hata kutimiza makusudi ya Mungu. So jambo la kwanza, the Lord empowers us. He empowers us. You were a fearful person. Now when you are empowered, you are able even to stand before men and tell them the oracles of God without fear. Amen. So you need the Holy Spirit so that he may empower you so that you may accomplish the purposes of God. There is a word that was spoken by God in your life. There is a word that was spoken many years ago, but it is only the Holy Spirit who can quicken what the Lord spoke to you. And how can you feel, will you be able to fulfill the mandate God has called you to if you disallow, if you now resist the Holy Spirit? That's why many times we are told here, when you go before God, desire to be filled with the Spirit of God. So every one of us need to be filled with the power of the Holy Spirit. Why? So that you may be empowered when you go out there. Hey, watu watakuangalia wasema, ah, na my friend, si kama venye nilikuwa nakujua. Now let me tell you the people of God. Unajua akina Petro, kama kwa mfano, Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Haya, Yohana alikuwa ni mvuvi wa samaki. Eh? Yakobo alikuwa ni mvuvi wa samaki. Hallelujah. Hawa wote wengi walikuwa wanafanya kazi za kule chini. Lakini when they encountered with the power of the Holy Spirit, they did wonders and miracles. They encountered with the power of the Holy Spirit and their lives were never the same again. I remember even in those days, akina Sadukayo and the high priest and what have you, wengine wale walitaka kuwashika. Hata wangewashika. Okay, walikuwa na wanawachukua kama vinyo, walikuwa na wachukua hapo awali. Lakini hawakugundua ya kwamba, hawa watu, Roho Mtakatifu amewajia. Na ukisoma hapo, sitasoma sana. Ukisoma hapo kuna mahali ambapo hata walienda wakaponya kile kiwete. Kiwete ambacho kilikuwa kimesimama kwenye hekalu. Kimekaa pale, hakiwezi ruka, hakiwezi enda. Walikuwa naletwa hapo, anapokea pesa. Lakini naona hapa Petro na Yohana wakiwa wanaenda katika siku ya kusali. Sasa, ebu sasa, hapa kuna utofauti. Awali hawakuwa wamejazwa. Sasa Roho Mtakatifu amewajaza. Sasa wako njiani wakienda katika hekalu saa 9 kwenda kuomba. Hapo kwa mlango wanakuta kiwete ameketi pale akigojea apewe pesa. Lakini Petro namuona akimwambia, "Ebu tuangalie. Tuangalie sisi." Pengine aliwaangalia kaona hawa pengine wale wavuvi, wale wa samaki tulikuwa tunawajua, lakini leomba nitazame mimi. Dhahabu na fedha hatuna. Lakini kile tulicho nacho tutakupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka, utembee. Wakamuinua mkono namna hii, jamaa akasimama, akaanza kuruka ruka. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako unahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu si tu akujaze unene kwa lugha mpya, anafanya miujiza pia. Bwana asifiwe sana. So these guys, ukisoma hata chaba, hiyo ingine itakuonyesha ya kwamba hata ishara ambalo walitenda ni ishara kubwa. Kivuli cha Petro. Hey! Kivuli tu, napita hivi, mgonjwa ako hapa, anapokea. Kivuli kikimguza tu, anaamka anatembea. Bwana asifiwe sana. So number one, ni kwamba, he empowers us. We are empowered to do what God has called us to do. Na ukiangalia in Joel chapter 2 verse 28 inazungumza ya kwamba nyakati za mwisho na hizi ndizo tulio nazo. Na hebu niwaambie, neno la Mungu haijalishi ni wangapi watainuka kulipinga, ajabu ni kwamba lazima lije kutimia. Yale yalionena kwa wakati wa nabii Yoeli hata wa leo inatimilika. Na itamidhibirika kwa wale watu ambao wako tayari kupokea kile ambacho Mungu alinena. Number two, hiyo nilikuwa nasema, he fulfills and quickens the prophetic word concerning our lives. He fulfills and quickens the prophetic word concerning our lives.
And he also he brings it to accomplishment. So yeye Bwana inasema kwamba yeye hutimiza na kuharakisha makusudio ya Mungu ndani ya maisha yako. Waweza kuwa ulinenewa miaka 10 iliyoisha na ukanenewa miaka 5 iliyoisha. Unapojipatiana kwa Roho Mtakatifu, yeye hukwiken. In other words, anaharakisha kile ambacho Mungu alikuzungumzia miaka ya hapo awali kuja kutimia. Lakini Mungu anaweza kunenea miaka 10 iliyoisha, lakini wewe ukadua, wewe ufanyi anything, hauombi, hautafuti uso wa Mungu, unagojea ya kwamba ile unabii ulionenewa ikuje itimie, utabaki hapo ukiangalia ije na isat anaita kuja. Lakini watu wale ambao Mungu akiwazungumzia, hawaketi hapo tu, wanaenda as next round mile, wanautafuta uso wa Mungu, wanaomba Roho Mtakatifu nichaze na unichaze tena, na ili Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu ile makusudio yako iliyonenwa ikuje kutimia. Kwa nini watu wengine unakuta mtoto ameokoka leo, mnamuita mtoto, a new convert ameokoka leo na kesho anaanza kuota, maisha yake inabadilika, na unakuta ya kwamba uliokoka miaka 20 iliyopita na uko pale each and every day, haujabadilika, maana ulifika mahali ukamzoea Roho Mtakatifu. Unakuta kwamba aliyekoka leo, kesho yuakuwa, kesho kutwa yuakuwa, maisha ya huyu unakuta imebadilika zaidi hata kuliko uliokoka miaka 20 iliyopita. Sababu huyu ana desire Roho Mtakatifu amuongoze, ana desire Roho Mtakatifu aende naye, ana desire Roho Mtakatifu amuongoze na mchaze every day. Unajua huwezi okoka na ukae tu hivi. Kuna mambo inafuata wokovu. Mungu hawezi kunenea kwamba atakupatia mume na ukae tu maisha reckless. Lazima nao uweze ujue sasa mimi na Mungu ni hapa hatuachani. Hapa na hapa hatuachani. Na nasema hivi ya kwamba tunapompa nafasi. Na ninapo hivi nasema hivi, tunapompa nafasi Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, yeye ndiye huja kuharakisha kile ambacho Mungu alikunenea hata miaka iliyopita ama miaka ya zamani. So he quickens what God has spoken to you. It can be 5 years ago, it can be 2 years ago, he quickens what God spoke to you. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. I don't have time to tell examples of people ambao walifuatilia mwito wao. Daudi alipomwagiwa mafuta in 1 Samuel chapter number 16. Alipomwagiwa mafuta, yeye aliendelea kumwoship Mungu. Alijua hata ikuwa amemwagiwa mafuta akiwa na 17 years. Kule kumtafuta Mungu hakukuisha ndani ya maisha yake. Mara mingi sisi tukimwagiwa mafuta, unakaa a reckless life. You don't give the Holy Spirit a place. So unakaa hivyo kitako. Huwezi, Mungu alinena, Mungu alinena, now you are not doing anything. My friend, wait, na itakuja kutimia. Lakini watu ambao hushika neno la Mungu, wanajua kwamba sasa hili neno, najua hivi ni vita. Wacha niingie katika anga ya kiroho, niweze kuvuta hiyo Mungu amesema, nikamate maana ni yangu. Na wengi Mungu amewajalia aliyo yanena. Sometimes hata tunamuombia Mungu ulininenea lakini hukutimiza. Mungu bado neno lake linasimama. Analitazama ili aweze kulitimiza. Lakini nikiishi maisha reckless without giving the Holy Spirit a place, sahau. Number 3. There is increase and multiplication. When you have the Holy Spirit in you, kuna kuongezeka, hukai mahali pamoja. When you give yourself, when you yield to the power of the Holy Spirit, kuna kuongezeka, hukai mahali pamoja. So in I want you to go and read in Acts chapter 2 verse 41 47. Acts chapter 2 verse 41. Hiyo tutasoma kidogo tafadhali. Kati wetu najua unatukimbiza kidogo, lakini wacha tusome tu. Acts chapter 2 verse 41.
Verse 2, verse 41, the Bible says, those who accepted his message were baptized. Eh? Those who accepted his message were baptized. And about 3,000 were added to their number that day. 3,000. Hawa ni watu ambao walikuwa wamejazwa roho mtakatifu na wamekubali kujipatiana kwake. Na neno la Mungu linasema kwamba those who accepted his message were baptized and about 3,000 were added to their number that day. So this means when you yield to the Holy Spirit, there is increase and multiplication. You walk in multiplication, you walk in increase. Ukiangalia hawa watu, hawa hata wakustrain, hawa kustrain ama kuwa na nini ama nini, lakini wao walijitoa tu kwa roho mtakatifu, naye roho mtakatifu alifanya kazi ile ingine ya kuongeza, ya kuongeza, ya kuongeza. Maisha yako, imagine maisha yako inaongezwa. Isaac, maisha yako inaongezwa, inaongezwa. The more you yield to the Holy Spirit, anakuongeza, anakuongeza. Watu wanauliza, hey, Isaac, maisha yako imabadilika namna gani? Lakini wewe ulijipatiana kwa roho mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So yangu hata leo ilikuwa ni kuwahimiza umuhimu wa kuwa na roho mtakatifu. Na wacha niwaambie hivi. Hiyo wengine ambao nitaguzia tu four inasema ya kwamba he gives you the utterance of what you're gonna say. Anakupatianga usemi wa kusema. Kwa mfano, waweza kuwa hata umezungukwa na cases za hapa na pale. Na pengine kwa plot pia unaambiwa huyu jamaa kila wakati ni kuomba na kufanya nini, mambo kama yale. Ama pengine umekamatwa mahali ambapo lazima uongee. Hata wakati mwingine unakamatwa kama wale wanafunzi Acts chapter 4. Walipoponya kile kiwete walikamatwa akina Yohana na nani? Na Petro. Walikamatwa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu walipokamatwa Roho Mtakatifu aliwapatia usemi. So hawakuwa wasumbuke kwa sababu Yesu aliwaambia hata mkishikwa mweke kwenye sinagogi Roho Mtakatifu atawapatia usemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo in Acts chapter 4 verse 13 ukisoma Acts 4:13, 17, 18, 19 ukiwa umetenemka namna hiyo, sitaki kudwell on that. Lakini ni ajabu ni kwamba aliwapatia usemi. Roho Mtakatifu huwa anatupatia usemi wa kusema. Ndani ya moyo wetu tunapobubujika Roho Mtakatifu anatupatianga usemi. Kuna wakati mwingine unawekwa tu ya corner, but you stand boldly and you speak in the power of the Spirit of God. Praise the name of the Lord. So who needs the Holy Spirit? Who needs the Holy Spirit? You know, it is good to know. Nani wanahitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atakuwezesha. Ukiwa na boma, ukiwa kwa nyumba, atakuwezesha. Roho Mtakatifu yuko hapa na yuko pamoja nasi. Yesu akasema, sitawaacha hivyo, lakini Roho Mtakatifu, tamtumia Roho Mtakatifu, atakayewawezesha. Hata wengine hapa wanaoabudu hapa, usipokuwa na Roho Mtakatifu, nyinyi mnaoongoza sifa hapa, mtaongoza tu mwili, mshindwe, mchoke, mketi chini. But when you allow the Holy Spirit in your hearts, in the worship team, the Lord uses you for his own glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So each and every one of us, we need the Holy Spirit. Naona wakati wangu naenda, lakini siku anataka ningeendelea, lakini kwa sababu kuna zile benefits that the Holy Spirit ziko pale. Lakini kwanza nitakatia hapo. Niseme ya kwamba, tunahitaji Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako, unahitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimemuona ndani ya maisha yangu. Amenibadilisha. Nimeona akiniongoza, nimeona akinipa usemi mahali ambapo nimefinywa to the corner, anakupatia usemi wa kusema. Pengine ni mama ambaye ni mjane, wamechukua hata shamba lake amefanya nini? Roho Mtakatifu kwa njia zake anakupatia usemi wa kusema. Na ukisimama tu, Mungu anajidhihirisha. Na acha niwaambie, watu wa Mungu wanaongozwa Roho Mtakatifu, wakati hata wanaomba, kuna ndimi za moto huwa zinatoka mioyoni mwao. Na wakati unaachilia kwa nguvu na uweza, hizo ndimi za moto huwa zinateketeza kazi ya shetani. Hata kwa plot,
Unaweza kuta hata waganga wetu wengine wanakuendea kwa waganga. Wewe usiwe na shida, usiwe na shaka. Wewe mwambie Roho Mtakatifu nijae tu. Na let me tell you, when the Holy Spirit akikuja, kile kitatoka kwa kinywa chako. Moto. Ukiachilia hivi tu moto. Kuna devil worship mmoja alikuwa anasema ya kwamba nyinyi hamjui kile ambacho mnaamini. Lakini wakati nilipokuwa, sasa alikuwa anasema akiwa ameokoka, nilipokuwa katika ufalme wa giza, nyinyi watu amjioni, mkijazwa kwa Roho Mtakatifu, wakati mlikuwa mnanena kwa vinywa vyenyu, mlikuwa mnaachilia moto, mtatuchoma, mnatuchoma, tunaenda chini alafu tunatoweka. Nyinyi hamuelewi kile mnachoachilia. Katika midomo yenyu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yenyu, mnaachilia moto, unateketeza. Moto ambao uteketeza. And that's why I mean usema, hata ukiwa kule plot, wacha watu wajue kuna mtumishi wa Mungu katika ile plot. Muite Bwana. Wengine hata wanaogopanga wanakaanga hivi. Hawaezi muita Mungu hata kwa ile plot. Wanakaa ni kama wamesukumiwa. Kila wakati hapa watu wanapiga kelele, kila wakati hapa wanapiga kelele. Waacha waseme unapiga kelele. Ukinyamaza itakuwa shauri yako. But when you speak, there is power that is generated. Say amen. Na nataka niseme hivi. Wamama mko hapa, usije ukajidharau. Ukimbeba Roho Mtakatifu, kuna mambo utakuwa unaachilia katika anga ya kiroho na inafanyika kwa jina la Yesu. I've ever seen that. Unakuta mama amejitoa kwa Mungu. Naye Roho Mtakatifu anakuja anamchaza. Maneno anazungumza. Hiyo maneno inatoka kama moto, inateketeza kilicho kichafu. Na unasikia watu, unasikia wale walioku na mapepo wamesema, "Why?" Kwa sababu kuna maneno inaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Maneno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuili. Unapoliachilia hivi katika nguvu ya Roho Mtakatifu huwa inateketeza. Bwana asifiwe sana. So ninataka niseme nini siku ya leo? Tumekuwa na kipindi cha kwenda mbele za Mungu. Nakwambia Roho Mtakatifu atusaidie. Na ningetaka tuwe dakika hizo chache zimesalia. Ni vizuri mwambie Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Na ikuwa umekuwa ile katika ile hali ya kupinga Roho Mtakatifu. Wengine wanapinganga Roho Mtakatifu kwa mambo mengine. Unakuta saa yote huu ni kusema na ndimi. Yani unampinga kila wakati. Wakati anapo kukujia, ungetaka hata sometimes unataka kupondeka mbele zake, unataka kulia, unachukua handikachifu, unakata hiyo. Na sasa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anataka kukuzungumzia. Roho Mtakatifu anatembea, lakini anakuta roho yako bado imegumika. Why don't we allow the Holy Spirit in these last days? We need the Holy Spirit to accomplish the purposes of God. Let me tell you, tunaingia kipindi ambacho, hey, by the way, we are living in the last of the last days. Tunaingia kipindi ambavyo, kuna makusudio mengi itakayozalishwa. Kuna makusudio ya Mungu itakayozalishwa. Ufalme wa giza na utatoa makusudio yake. Lakini yeyote atakaye mkaribisha Roho Mtakatifu atamuongoza kuzalisha makusudio ya Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. So each and every one of us tunahitaji Roho Mtakatifu. Na si kusema nilijazwa leo sitaki. Nilijazwa jana nataka leo. Kwa hivyo ni kujazwa each and every day. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Ni kweli jana ulijaza, lakini hata leo ninakuhitaji. Bwana asifiwe sana. And I want us to rise up on all of us. And it is good. Umwambie Bwana, kuna issues ambazo ziko mbele zangu. Na umeniambia kwamba ninapokaribisha nani mwe wangu, Roho Mtakatifu, you will empower me. The Lord needs to empower us through his spirit. Why don't we yield to the spirit of God? Kwa nini usijiachilie kwa Roho Mtakatifu mama? Kwa nini usijiachilie kwa Roho Mtakatifu ndugu? Kwa nini usijiachilie kwa Roho Mtakatifu msichana? Kwa nini usijiachilie? Na let me tell you, tuki yield to the Holy Spirit, tukijiachilie kwa Roho Mtakatifu, yeye atatusaidia. Hiyo mambo unaona kama ni magumu, atayayusha yote, yani atayasambaratisha yote, na atasimamisha neno lake. Maana yeye ni Mungu. You can just lift your voices unto God. Just take a minute and tell Holy Spirit, I need you in my life. I need you in my heart. I need you. I need you. I need you. Touch my heart. Touch my body. Touch my spirit. In
the mighty name of Jesus Christ. Lord, we yield to the Spirit. We yield to your Spirit. We yield to the power of the Holy Ghost. We yield to the will of God. In the mighty name of Jesus Christ, we are your children, God, in accordance to your will. Lord Almighty, without the power of the Holy Ghost, we cannot be able to accomplish the purposes of God. Our eyes are focused on you. Jesus, you are our protector. You are our guide. May you fill us by your Spirit in the mighty name of Jesus. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. My mother are here. You need the Holy Spirit. Say that you are here. You need the Holy Spirit. Kijana, that you are here. You need the Holy Spirit. Each and every one of us need the power of the Holy Spirit. Lord, without you, there is nothing we can do. We are yearning to be filled. We are desiring to be filled. Fill us afresh, Lord. Lord, we need the Holy Spirit. Each and every one of us needs the Holy Spirit. Oh, we need the power of the Holy Spirit. Have your way, Holy Spirit, in our hearts. Have your way in our soul. Guide us in the name of Jesus. We need the power of the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit so that we may accomplish the prophetic mandate in our lives. In the mighty name of Jesus, Holy Spirit, without you, we can do nothing. We need you, Holy Spirit. We need you, Holy Spirit. The worship team needs the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit. We need the power of the Holy Spirit in these last days, O God. Hare kabashega, remasokabaha, remasekeba shilabaganda, rikalababo sikabaganda, remaseketeke, remasokiyamaganda, rekayamamabo shikabaganda, rikayamabo soto yamageta, in the mighty name of Jesus, heba shekeba. Shirika na wewe, hey.
Father, we thank you because each and every one of us needs the fellowship of the Holy Spirit. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, kwa uwezo na nguvu zako, ukatusaidie kupitia Roho Mtakatifu, kuzalisha makusudio yako katika jina la Yesu. Baba, tuna desire, tuna ile tamanio ya moyo wetu, ya kwamba Bwana tutatimiza mapenzi ya Mungu, ambao Bwana Mungu wetu ulikusudia kabla ya misingi ya dunia, katika jina la Yesu. Na kwa hivyo sisi wanao twanyenyekea chini ya miguu yako, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Hata kule ambako tumekuhuzunisha, Baba tuombe utusamehe. Baba tuombe ututakase. Wakati mwingi tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu, nawe hujapata nafasi ya kukaa ndani yetu. Lakini siku ya leo twatubu kile ni ya makosa na dhambi katika jina la Yesu. Twahitaji kujazwa na wewe. Twahitaji kutumiwa na wewe. Twahitaji ushirika wako Roho Mtakatifu. Twahitaji maisha yetu kuunganishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yetu twayakabidhi kwako. Huisha nafsi ya kila mmoja wetu. Huisha nafsi ya mama huyu. Huisha nafsi ya mzee huyu. Huisha nafsi ya kijana huyu. Huisha nafsi ya msichana huyu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. We desire to be filled each and every day. We give you praise, our God. We give all the glory to you. We bless you and we glorify you. For this we pray, trusting and believing in Jesus' name. Together we can celebrate the Lord in Jesus' name. We can celebrate the Lord together in the presence of God. Tunasherekea Yesu pamoja kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Every one of us tunahitaji Roho Mtakatifu. Na nitakuuliza, chukua muda, jipatiane. Tafuta uso wa Mungu. Ikiwa hujajazwa, Mungu atakujaza. Mimi naamini hivyo. Unapojipatiana kwa Roho Mtakatifu, maisha yako hayatakuwa vile yalivyo tena. Kuna mambo mengi Roho Mtakatifu hufanya na atatenda nyakati za mwisho. Na jambo la kwanza ni kuzalisha makusudio ya Mungu ndani ya maisha yetu. God bless you so much. We thank God for this lunch hour meetings. Tutakutana hapa saa 11:30 ili kuendelea na ibada. Na pengine ulikuja na sadaka yako, utapitia pale, utaweka pale, na Mungu atawabariki. I want us to say the words of grace together as we part in Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the